C'était aussi le frère Miguel Ilunga, un témoignage de notre gloire de Dieu. Miguel Ilunga et qu'on a reçu dans Dieu à Mongo. Bana mazami zambi anubenishi. Anubenishi kabisa. Mungu anibariki tena. Amen. Mema nyitu bisha zambi wani. Mimi nashukuru Mungu wangu kwa ajili ya hii mwaka mzima. Kwa ajili ya hii mambo yote anifanisia. Nilikuwa kule nchi ya Zambia. Nililukula kabisa. C'était prévu bwani bantu ala kunweku umuji mwabumvu kavu manga mimba. Iliruhusiwa banilete huko sababu kule nilikuwa kwa madawa mzuri. Kwa kumweneka un frère kwa kumweneka. Kwa ajili ya kuonekanika ndugu kwa ajili ya kuponeshwa. Vumwana uvumundamu. Ulikuwa mtoto la nchunga. Ule nilikuwa naye kwa nyumba. Na kumwambia ni bikila pasteur wangu. Nilimwambia sema ita pastori wangu. Na kumuleja numero ya pasteur. Nilimwambia namba ya pastori. Gumuvuika imukwara mchimvu mwambia to. Sababu ya shipamia kweli nilimwambia wakubaya kubikila pasteur. Alikatala kumuita pastori. Na kuliforcer. Nilikalisha. Na kubikila avant que intimine pasteur message. Bele nimupigia pastori simu. Ba kumforcer ba kunto kumanga. Bali nikazisha banitoke dawa. Na kubenga na kuambani avant kunto manga mvutija pasteur wangu. Nilikatala nikisema mbele hapo kunitoanga dawa napenda kusikia sauti ya pastori wangu. Na kujikangamika. Nilijipatia nguvu. Na kufunda message. Niliandika message. Na kutumia pasteur. Nilitumia pastori. Jimuvu mwana vumunda. Nasikia ule mtoto anaanza kunichunga. Ujuu ngambile ni pasteur wanda munase. Akaniambia kwamba pastori anajibu kwamba ujulo mbanzambi utumfupia. Ataomba Mungu atasikia mzuri. Na kuambia uvusuntu kwa mimi toa kubwana. Niliambia ule alipenda kunitwanga dawa sasa kunitwange sasa dawa. Kwa mkitunga jishim. Kwa ajili ile nchi mzima. Kaba vupa kuwase nyuma wakushuku mujenda kwende mbukole. Aba kwa mimi nasema busubuhi mimi nezi kutenda na nguvu yote. Mujenda asubuhi jishuka ngambile mwana se. Kaye kanika abajini mabanza ngoka. Nililamuka naambia mtoto sema wale wote wako na mandeni yangu kaye yoyi. Hapa ni Lubumbashi. Hapa naanza kwenda Lubumbashi. Mwana wa kumibile. Mtoto aliona sana miza na kutoka na Lubumbashi. Nilitoka na kuwa huko. Pani mfika ile wakati nafika mwenda kwani wa kumforce bwana tukubwana. Bibi yangu ananikazisha twende ku hospitali. Na kwa mchena. Nilimwambia mimi sitenda. Na kuna kumnana pastor. Nilikuwa hapa kuna na pastori. Kulo manzanga kwa ya kusonga kwa nini. Aliomba anasema uende ukala kuna mambo. Bana banzambi chitumwato kwa ngana siku. Batoto wa Mungu siku na tata wa moya. Kwani mtinga na kuzambi bantu bonso bakema aprensi. Wakati nilirudia Zambia bantu wote wanashangaa kisha juma moya. Ishara quelques jours. Nilibaki masiku chache. Mama wanyu vunitif. Bibi yangu alikuwa na mimba. Bajibambikini ni gravement malade. Wakanipika simu asema yuko mgonjwa kabisa. Bwana kaiga. Asema bado kuna mambo kani tena. Na kubigile pasteur. Nilipika pastor simu. Pasteur wakumwami ni somba kwa bwana. Pastor akaniambia ikala kuna mambo. Baiba kumbikile kwa bangani hapo pia kuja trafe. Bakanita sema binapitisha kipimo hapa. Na kushala malade. Nilibakia bila stare. Dimanche sibakia juma mwene kwa yako kujiforce kwa kulimisa. Bibi yangu alikazisha kwa kanisani. Baji ufika wakati alifika pastori she akaanza kubiri mimbani. Zambi jungu dombole kwa alombele mwene kwa nisa. Mungu anamsukuma aombe bibi yangu Mungu. Okay baba mwambile gene mashito ifo ba mwela mashi. Ijapo malimupita sima sema asina na damu na bidi baweke damu. Pasteur jungu dombela Zambi wame nimpinga sha mashi mujini ja Yesu. Pastor anamwambia sema mimi narudisha damu mchina Yesu Kristo. Mwene kwa nyi wakuvubini.
Bibi yangu akasikia mzuri. Bajumvu bibi mukulele kwende kwa kupeteka difficulty. Wakati akasikia mzuri mkuzala kwake akapata tena mama gumu. Bakumbikila mvuku Zambia. Bakanipika simu nilikuwa kule Zambia. Nakumwambia bikila pastor. Nikamwambia ita pastori. Wakubikila pastor parce que difficulty. Akaita pastori kwa sababu ilikuwa nguvu kabisa. Pastor wakulo mazambi wakumwambia ujulele mjini ya Yesu. Pastori akamwambia Mungu akamwambia utazala mjini ya Yesu. Après quelques minutes, Kisha dakika fulani mwene kwa njulele mwana wabakashi. wa bibi yangu akazala mtoto mwanamke. Jindo kunweku Nikakuwa huku na kumunana ni mwana ni mwene kwa. nikaonana na mtoto na bibi yangu. Akumuna pastor. Kaonana na pastori. Nkanjini mukiana ku Zambia. Ninaanza kurudia kule Zambia. Na kuelemeshi se bantu bakwa bafano mbila. Nikawaza sema watu wengine walinomba mavazi. Jumuiya mudezizini Nilienda kule zizini. kumakaze kapa. Kuna kazi moja hivi. Na kupatula $100 na kupeshi mutoka. Nilitosha $100 nikapatia yule mzungu. Kumwela makutanyi wose mukiza kuchivumula atubanje. Niliweka makuta yangu mkochi ile nilivala. Kupatula bilambo kumpeshi. Akatosha mavazi akanipa. Na kukwambia mwele kwa ni isumbile toji shuko kwa bilambo. Mimi nikamwambia bibi yangu nimjishie toji zuri niweke mango. Kwa mwele kwa ni patu kwa kusumba toji shuko. Wakati bibi yangu anatoka tu kuuza toji zuri. Mema nisha la patu kwa bitu magazin. Na mimi nikatoka mwele magazini. Nishi chisa kwa comptoir. Mimi naacha ile mkochi kwa comptoir. Na kumpeta mumushkwando. Nikampata pa mlango. Kwa kwa hata bisto ni kunjanja. Tukachukua gari mpaka kule Njanja. Patu kwa turu kumubisi. Wakati tulikuwa katika gari, Jimwe beshi ni chisa kuchanja. namuuliza kochi yangu iko wapi? Wewe mvunaji. Anasema wewe ndio ulikuwa nayo. Bana betungelwa kunshi. Bandu kwangu akili kanipotea. Meme nakushala bitu kumubomba. Nikamwambia hapa ni Bombashi na wakia mtupo. Zambi wa Yoshua. Mungu wa Yeshua. Avant même kumbuka pasteur wa Vundo Belanza. Bela ndi kutoka pastor wangu aliniombea Mungu. Bikala pimbulele leke zambi Vundo mbele ujue existe. Kama ni kweli ule Mungu aliniombea ni kwa kweli kuna ishi. Napenda kupata ile makuta yangu. Na kwa hata moto. Nikachukua moto. Wa bantu bose mbamanye mwapare wankenyi bwivu. Kwa ajili ya watu wote wanajua pale para Kenya bwizi vile buko. Banji fika mu magazin. Wakati nilifika katika ile magazine. Mwisho kwa mbelu. Nafika tu mlango hivi. Mtu kao jungu no bakuse. Ule mzungu akanyangalia akacheka. Jimwambili peshi za kuchana. Nikamwambia unipatie koti yangu. Tane mwishi shuti za kumpeshi. Akaangalia chini akatosha koti akanipatia. Ujue mwambile ne. Akaniambia kwamba baji Mungu atoka wakati unatoka hapa ujue mtu kama atiza kwa hicho bwana. huko mtu alibeba hii koti yako anaanza kwenda nayo. Mema ni chiza kwa hicho kiviwani. Nikamwambia hii koti ndio maisha yangu mzima. Nikamulemu patula mako. Natosha natosha fedha. Nikamulemu patula mako. Natosha natosha fedha. Mzungu akasema chiza kwa hicho mundo mtu. Mimi nilijua sema hii koti ilikuwa mtupu. Chivuma nchini mako. Sikujua kama ilikuwa na pesa. Panyi nyoku Zambi. Wakati narudia Zambia. Mujibu atoka jana. Mkutoka kwangu. Chifuka bini visa toka umushi. Nisikuwa na visa ilikuwa ishakwisha. Mfumo wangu la bantu wabilifanya mafanya. Nilichukua watu wawili nyuma yangu. Nakubambile ni. Nikamwambia kwamba tuendeni tutatoka. Watu tufika kwa Lupia. Wakati tulifika kwa Lupia. Bakutu kwa tanao. Bakatubamba nako. Donc bakuata unga. Alibamba moja. Wana kuiba kwa intervenir. Wakati nilienda kwa jina kumsemelea. Mimi mwingine chivuni visa. Nami pia sikuwa na visa. Na kwa mimi Zambi wa Yoshua mto. Nikasema Mungu wa Yoshua mtombo. Ni musu intervenir. Napenda unje kiwanzani hapa. Zambi wa kuweka. Mungu akashuka. Bakulekele ni boss bavu nao. Bali achina na bale bote nilikuwa nabo. Panyi fika kunweku. Wakati nafika huku. Bakundile kujibaba ndi. Bakaniko yako abamwizi. Vers 1h du matin. Wakati saa moja ya usiku. Bakuni ulanzi bwa nyushi. Bakazunguluka nyumba yangu mzima. Mwele kwa ni wakujifanike. Bibi yangu bikampicha kipimo. Na kwa nitu enzishina. Nikamwambia tafanya nini? Wole shemoi. Bamba tu nguvu. Na kubika pasteur. Nikapiga pastori simu. Shimu ni mwakumambile bwana. Sikupata namna kumuonesha mambo. Panyi mwele mkulwa. Wakati natoka mkulwari hivi. Na kupetemesha kumbiga. Mimi napata mawazo kumuite tena. Ujue ngambile ne. Akaniambia kwamba Wole shemoi. wewe bamba nguvu. Hakuene bwana shimu. Hakuna hata mambo moja. Mimi nitaomba Mungu. Wali pasteur lo maza. Wakati pastor akaomba Mungu. Jimu mvua mtu kujua kule pambe. Nikasikia mtu mmoja anasema inchi. Akasema kwamba Soki mtu abimi. kama mtu anapima kutoka Kufa le bola Jesus. atakufa sawa vile Yesu. Meme na hapo pakoshi. Nikasema mimi hapa kwangu kufa kunenea. Bajibu mbuka kwa. Akatoka kwangu, Baye kwa voisin. balenda kwa jirani wangu. Batule chipi. Akatosha mlango. Bakwela bangati bifomu wako. Bakaingia bakabeba vile vyote baliona vya kubeba. Nikasikia bakasema Mwina zubwele jini bakuya. mwenye nyumba analalamika sema banenda. Même c'est vrai besoin quoi. C'est vrai bakuya. Mimi naniza ni kweli banenda.
tutoke mbele tuone. Tunatoka hivi. Tunapata bote wanaisha. Pour la seconde fois. Mara ya pili. Deuxième journée. Siku ya pili. Wanarudi tena. Anakuchimana cha mimi. Paka kwa mlango yangu mie. Ninasema Zambi wa Yoshua. Mungu wa Yoshua. Walukai naye. Mambo kanina mimi. Bana betu. Bandugu yangu. Tena mungu mwakutumbisha Zambi wa jimumeze. Mimi sijui na mwaka nikutumiza Mungu kwa kila bila ananifanisia. Kwa sababu napitia mambo ya nguvu kabisa. Ikai jimbi kile frère André anibila kumsamu. Jo manake naita ndugu André anibie kwa nyumba moja. Amen. Jisa kijila mukalenga, jisa kijila Yesu, jisa kijila Kristo Yesu zambi wa mabulula, jisa kijila Yesu zambi chela ni chapu kwendela, jisa kijila papa, jisa kijila Yesu mwana zambi, jisa kijila Yesu. Comme des humains, on ne savait pas que nous pouvons nous retrouver dans ce lieu. Mais tu es un Dieu grand pour nous. Seigneur, nous manquons des mots que nous allons envoyer devant toi. Alléluia. Mais tout ce que nous pouvons te dire, merci Seigneur. Quand je peux voir le même figure que nous étions avec l'année passée, je le vois encore ici. Ce n'est pas par ma force. Alléluia. C'est toi qui les as gardés.
puissant. Je vois même d'autres s'ajouter, des nouvelles figures. Vraiment, tu es un Dieu qui nous marque. Que nous soit béni à jamais. Tu es celui qui a dit, partout la plante de vos pieds piétine, je vous donne en possession. Dieu de grâce, nous venons de piétiner cette terre. Que tous les démons de l'enfer s'inclinent devant nous. Nous savons que la nuit, le diable opère. Mais on ne peut pas parler de la puissance satanique sans parler de la puissance de Dieu. Amen. Cher Saint-Esprit, viens prendre la prééminence de cette réunion. Ce soir, ça va chauffer. Si ça ne chauffe pas dans la louange ou la musique, ça chauffera dans la prédication. Dites à ton voisin, Jésus a un message pour toi ce soir. Ça va chauffer la vie. Dites à ton voisin, ça va chauffer. Bouge. Ce soir. Dis-lui, je verrai 2017. Même si il arrive que je meurs maintenant. Même s'il arrive que je meurs maintenant. Mon pasteur priera pour moi. Alléluia. Nous sommes ici pour avoir la joie. Jésus-Christ est dans les camps. Le Seigneur de gloire. Le Dieu qui nous a gardés depuis janvier. Il va nous garder encore. Je ne sais pas, j'ai oublié un peu beaucoup de choses. Bon, si Dieu bien salut comme un boy. Je ne sais pas, est-ce que cette année 2016, depuis janvier, est-ce qu'on a perdu une grande personne dans cette église? Bon, najiuliza hiyo mwaka 2016 eti tunapoteza mtu mkubwa katikati yetu. Et aussi, faites-moi le compte rendu. Wazamini munipe ripoti. Hakuna hata mkubwa mkubwa anakufa.
Zero. Mais les sorciers n'ont pas bouffé cette année. Sasa balozi mwaka abakuwa ama bakukula. Ah, Yesu mwimpa. Mungu mzuri. Ah, kuna tuchungi hivi Yesu. Tutafanya je? Itakuwaje Yesu? Mimi waza tufanye hata ile minute de silence. Tulipenda tufanye dakika moja ya ukimya. Même cette année encore. Hata hii mwaka 2017. Est-ce que vous croyez cela? Eti mnaamini? Le prophète nous dit. Nabii anatuonesha. Oh Dieu soit. Nous sommes vraiment dans la joie. Tuko kweli na furaha. Amen. Amina. Je voulais, avant que nous continuons, lire un peu une écriture de Frère Branham. Nilipendelea mbele ya kuendelea nisome andiko moja ya ndugu Branham. Quand je dis frère, alors ça fait vous inquiéter. Je vais lire l'écriture de William Marion Branham, qui est notre prophète. Asema wakati mimi nameresha sema nataka kusoma andiko ya ndugu yetu Branham, inaweza kunihuzunisha, lakini nataka kusoma andiko ya ndugu yetu mwenye kuwa nabii wetu. Il a prêché cette prédication intitulée Apocalypse chapitre 4. Alihubiri mahubiri yenye kuitiwa Ufunuo kipande cha 4. Partie 1, il a prêché le 31 décembre 1960 à Jeffersonville. Le 31 décembre 1960 à Jeffersonville. Nukta ya kwanza le 31 décembre 1960 kule Jeffersonville. C'était une nuit comme ça. Ilikuwa sawa vile usiku ambao tuko nayo leo. Alors, il avait aussi tenu des réunions pareilles. Na yeye alikuwa kana ibada ya hivi. Amen. Amen. Alors, il dit ceci au point 14. Anasema kukibeta 14. Il dit combien sont heureux. Anasema bangapi beko baeri. Et joyeux d'avoir encore été gardé pendant une année par le Seigneur. Na kuwa na furaha kwa ajili ya kuchukua na Bwana muda wa mwaka mzima. Combien sont heureux. Bangapi beko na furaha. D'avoir été gardé pendant une année par le Seigneur. Ya kuchungiwa na Bwana muda wa mwaka mzima. Si j'avais la force, j'allais lever même mes pieds. Kama ningekuwa na nguvu ningepandisha kama kule ya Mungu. Ningepandisha hata Mungu. Madame te pose la question. Parce que cette réunion, je voulais que Frère Branham prêche. Est-ce que vous êtes là? Combien sont heureux et joyeux? Être gardé par le Seigneur durant toute une année. Amen. Et vous savez que même nous, même n'importe qui est heureux. Unajua hata aizuru nani eko na furaha. Même les chrétiens, Hata ba Kristo, même les sorciers, il est heureux. hata na balozi wenyewe beko na furaha. Il dit merci Seigneur, tu m'as gardé. Banasema asante Bwana ulinichunga. Amen. Amen. Le prophète continue, dit Nabii anaendelea na kusema, nous voici en train d'arriver au bout de la route. angalia sasa tunafikia mwisho wa safari yetu. Soyez bien assis. Msikia mzuri. Sisi wote na dhambi yetu. Allumez le ventilateur. Et nos manquements. Na maokosefu yetu. Qu'il nous pardonne à tous nos péchés. Aturumie sisi wote na dhambi yetu. Et nos manquements.
na maukosefu yetu. Est-ce qu'on peut dire Amen? Tunaweza sema amina. Est-ce que vous croyez la prière du prophète? Tunaamini ile kinywa ya nabii. Est-ce que vous croyez de tout votre cœur? Tunaamini kwa roho yote. Les Israéliens, venez chanter votre cantique ici. Ndugu Israeli, njoo uimbe wimbo wako. Israël, il est là. Ndugu Israeli ende kwa hapa. Vous avez pour lui, vous pouvez chanter. Piga mikono kwa ajili yake. Il devient de plus en plus exposé au danger, même de random bébé, et suffit pour le couper. Il devient de plus en plus exposé au danger, même de random bébé, et suffit pour le couper. Oh Seigneur, toi tu sais, plus ta grâce m'aborde, plus moi Israël je deviens exposé à tout péché. Voilà l'Éternel dans son camp, réveillant son ami orgueil, et ils viennent dans mon cœur.